haya wanasema haya kuvunja moyo. Mungu anasema nitaingilia kati. Bwana asifiwe. Hakuna taifa lililosimama kupiga kelele dunia ya wakati ule. Hawa wana wa Israeli walipokuwa wanateseka, hakuna chama cha wanaharakati kilichopaza sauti juu ya wana wa Israeli isipokuwa Mungu peke yake. Haleluya, haleluya. Yeye anasema nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yako. Anasema nimeona mateso yako, nimeona kuugua kwako, nimeona aibu yako. Nitashuka mwenyewe nije nikuokoe. Mpigie Yesu makofi. Yesu yuko mahali hapa. Ameona sijui ni eneo gani. Anasema yeye anaweza. Haleluya. Anasema yeye anaweza. Haleluya. Yeye ndiye aliyeshuka kutoka juu kwa ajili yako, na kwa kupigwa kwake anasema sisi tumepokea uponyaji na kusamehewa dhambi. Pigie Bwana makofi. Yupo katikati yetu mchana. Yeye anaweza. Tukiamini, tukimtegemea, tukimhitaji yeye anaweza. Kwake hakuna lisowezekana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tuendelee. Tuone kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 18:10 mstari mmoja, tusiendelee kwa ajili ya kuokoa muda. Dangu meniacha. Samueli wa kwanza 18 sura mstari wa 11. Amen. Ikawa siku ya pili yake roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamwingilia Sauli kwa nguvu sana, naye akatabiri ndani ya nyumba. Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mikono yake kama ilivyo desturi yake. Naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Endelea. Amen. 11. Mara Sauli akatupa ule mkuki. Sio unakosea. Sikiza neno la Mungu linasema walipokuwa wamechoka, wamekata tamaa, Mungu akamwinua kijana mdogo na miaka 16. Alipofika mahali pale, alipokuta ile vita, watu wote wanaogopa, wanatetemeka. Ile ndugu linatukana, akasimama. Tati. Bwana sifiwe. Haleluya. Sio kuna jambo gani kwenye maisha yako, pendwa, Mungu lazima aingilie kati. Sivunjike moyo. Endelea kumwomba Bwana, endelea kumwambia Bwana, na usisome ahadi zake. Hajawahi kusema uongo. Haleluya. Tito sura ya 1 na mstari wa 2 anasema Tito, Mungu tunayemwabudu hajawahi kusema uongo. Haleluya. Maneno yake ni amina na ni kweli. Bwana sifiwe. Falme ya kujua Sauli itakuache haijui. Siku moja Mungu aliingilia kati kupitia kijana mdogo, akanyamazisha